Tuko maandamano, hata kama ni maandamano, tuko maandamano ya amani kuwalilia wenzetu ambao walifariki last week, ambao walipigwa marisasi, na kwa zile familia ambazo zilipoteza wapenzi wao, tunawaambia pole, vumilia, tuko pamoja kwa huu mzipa. Na kwa serikali kuu tunawaomba wakati wa maandamano acha kutumia marisasi kuua wenzetu. It's allowed in the katiba. Kwa katiba, tafadhali acha watu wa mon kwa amani. Kama saa hii wote tu wenye wanamoni wa mon vile wanamoni, hatutaki kurushiwa tiaga, asema kufanya nini. Tunaomboleza wenzetu, we are very bitter, we are not happy at all, na tunaomba familia zote Mwenyezi Mungu awafariji. Majina yanaitwa Rose. Rose maandamano. Mimi tunamoni leo, lakini naomba maandamano kuwe kesho baba. Sababu tumechoka na kaa kwa nyumba, tunapenda maandamano. Maskari nyinyi wewe Kindiki wewe. Wewe ni professor lakini tumii sheria ya kikatiba. You are a professor and you are a lawyer and you are a fool. Utumii katiba kukua vijana wetu na wewe ni lawyer. Sheria kuandamana iko kwa kitabu cha law. Kama uko unaenda school of law, tumia kitabu cha school of law. Wacha kutumizia vijana wetu bwana. Mtoto kijana kuzaa ni ngumu bwana wewe Kindiki. Utakuwa na brain tumor wewe. Kindiki. Wanatina naitwa Margaret. Kindiki tunakuambia hivi. Leo tukukua maandamano, tulikuwa tunamoni wenzetu wenye wamuri, wenye walifariki. Lakini tunakuambia we Kindiki, wacha kututishia maisha, kutuambia ati tunaogopa. Sisi hatujaogopa. Bado tuko na maandamano na tunaongojea maandamano yanayokuja. Kenye papa atasema ndio sisi tutafanyia. Yes. Sisi hatuwezi kusikia mambo yako we Kindiki. We Kindiki. Kindo mkati wa Kisii. Leo hii tumekuja kuomboleza wenzetu waliofariki katika maandamano. Sisi ndio tulikuwa kwa maandamano, tulifanya maandamano ya amani. Wewe bwana Kindiki na kuambia ya kwamba tulikuwa na Matiang'i mwenye alikuwa na nguvu zaidi, akupiga watu venye unapiga watu. Wewe Osoro, hii maneno yote unafanya wewe ni kichana, bado hujamaliza kusaa. Uenda utasafi wote kwa hii kazi yenye unaendelea kufanya. Na hiyo mapunduki unapeana hii tao ni kuulia watu vichana, siku moja utaraaniwa. Tunakuomba uturie, ukae mpore, wananchi wanadiria haki yao. Bei ya gharama ya maisha imeenda juu, mafuta, unga. So wananchi wakiamua kuandamana Kisii, usiingirie. Tunakuomba kuanzia leo papa tangaza maandamano mengine, inaanza rini, tutoke tuandamane.
Yeah, asante nimemaliza. Kwa majina naitwa Purity Kwamboka. Kwa siku ya leo tuko hapa kuomboleza walio tuacha tukiwa pamoja hapa katika maandamano. Na sisi wote tunalia kwa pamoja kama wamama, kama wababa na kama wazazi. Tunaomba serikali, sisi hatujafanya maandamano ya vita, ni amani. Na tunalia kwa wale waliopoteza watu wao. Tunalia pamoja. Hii ni uchungu. Kenya tunataka amani. Wamepoteza watu wao. Na wako kwa makosa. Mbona serikali inatufanyia hivi? Serikali tuhurumie. Tupatie amani pia sisi. Tunaandamana kwa amani kwa sababu ya maisha yetu na watoto wetu. Nyayo. Amari zango ruku Johnson kuruwa bosongo. Serikali jinguruwe chie kutumeka tike tumeka kore tama kendra kusigeka. Na ande njere ba kutumeka basikari kutuwa kama sasi ntuni ntuwa mocholete. Na anda sera puwa manyanga ntuni ntuwa. Hei. Kwa kondoke nsagara. Oma topu sakitu kuru ase. Mucho uta unisi ya mana poda poda. Ngota iyo musimi waruto ika. Aru moto iyo. Miu. Ninasema hivi, kama Ruto ako tayari wapatane na papa, tunaomba na papa naye pia wapatane na Ruto waongee. Lakini waongee zile vitu zenye zinaweza kusaidia wananchi. Wasiende waongee mambo ingine yenye inasaidia wengine. Ikuwe ni mambo yenye inasaidia wananchi. Mimi nasema papa akubali waongee. Lakini waongee kitu ya maana. Kama wakikubali sile saba siende sifunguliwe, hiyo papa hata mimi nina kupongeza. Mambo na andiseki tumesema no. Papa ukifanya andiseki utatukosea. Papa tumekuambia usifanye andiseki. Hiyo andiseki tumekataa kabisa, tumekataa. Hiyo sasa hatutaki mambo na andiseki. Kama ni mambo ya kuongea kitu siruti chini. Hapa tunasema sawa. Machina anaitwa Margaret Kemito. Sisi leo tuko hapa tunaombeleza wenzetu wenye walifariki wakati wa maandamano. Hatuko maandamano. Sasa leo tulipostiponi maandamano sababu ya wale wenzetu walikufa. So tunaambia serikali at least iturumie na ione zile familia zenye zimekufa, at least wawahurumie. Leo sisi tumekuja hapa kuwaomboleza. Hatuna vita. Na venye vile Kindiki wanasemanga ati tuliogopa. Sisi hatujaogopa maandamano, juu papa achasema. Papa akisema maandamano imeisha, hiyo maandamano itaisha. Lakini kama achasema, maandamano pato iko na itaendelea. Lakini ile kitu tunaomba ni ile, serikali na papa, mufikirie sana sababu tumepoteza watu wetu wengi. Mutuhurumie muende mukae at least. Tunasema Kindiki, wanasema ati tunaogopa, ati tulitoroka. Hatukutoroka. Sisi leo tulipostiponi hii maandamano sababu ya wale wenzetu. Muliona watu wetu ni wengi walikufa. Na serikali, wacha kuseti polisi kusuti watu wako enye ini soyendi. Mpaka wale wako kwa nyumba, maserikali wanaenda mpaka huko na wanawapiga. Maandamano iko, maandamano pato ichaisa. Lakini tunaomba sana serikali iwache hii maneno yako. Serikali sio ya mtu mmoja. Serikali sio ya Ruto. Serikali sio ya Osoro. Serikali ni sisi. Sisi ndio serikali juu. Hata kama hatukupea Ruto hii kiti, wale walimpea. Sasa yeye ndiye anakalia hiyo kiti. Wawache kutumia wengine vibaya. Kama Osoro venye anadisi pesa kupea vijana, alafu wanasema ni Asimiu. Asimiu hawana maneno. Asimiwa wapigi mtu. Watu wenye wanapia watu ni serikali. Serikali ndio inaua watu. Kama asubuhi nilisikia huyu MP hapa Nyalipa alianasema ati papa ndio aliambia Suru akakuja hapa Kenya. Surely papa ni nguvu gani yenye ako nayo yenye anaweza ambia president wengine akuja kwa kantu lingine? Angalia sana, niangalie sana serikali. Sisi tunawaangalia. Nimeumiza vijana innocent. Tafadhali, tafadhali tumeomba kwa heshima. Mimi ni mkaaji wa hapa Kisii. Maneno ambayo tuliona kwa siku ile tatu ya maandamano ni maneno mabaya sana. Sasa mimi nataka kusema hivi ama nataka kusauri serikali yetu ambayo tuliweka uongozini. Hata ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 inasema ya kwamba Kain
alipouwa ndugu yake ambaye ni Hapel, Mungu akamuuliza Kaini, ni nini hii umefanya? Damu ya ndugu yako inanililia. Sasa nataka kumwambia kiongozi wetu ambaye tunapenda ni Ruto, damu ambayo ya Wakenya, akina mama na wazee na watoto waliopigwa marisasi, hiyo damu inalia kutoka chini ya ardhi mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Na ukumbuke ya kwamba kama utaki kuleta amani, mtakutana na Mungu. Sisi kama Wakenya, sisi kama Wakisii, tunataka amani. Na hii swara ambayo tumesikia ya kwamba uenda Mheshimiwa Ruto pamoja na Raila wakaungana, tunataka kama wakiongea waongee maneno ya Wakenya, sio maneno ya kuenda kuongea peke yao ili Raila akuja atuambie ya kwamba ati wamepatana. Hapana, tunataka waketi chini waongee ili amani ikuje Kenya. Sauli langu la mwisho ni hili kwa maaskari wetu ambao ni wanatulinda. Maaskari wetu, msitumie nguvu, tumia sheria ambayo imeandikwa katika katiba yetu ya Kenya, ya kwamba ni kulinda mwananchi pamoja na mali. Swali ambayo tunachiuliza wa Kenya ni hili, maisha pamoja na mali ni kitu gani kilicho cha muhimu? Ni maisha. Hata kama vitu vingealipiwa, vingetengenezwa, kwa maana viko katika mikono yetu. Kwa hivyo tunalaani maneno ambayo yaliyotendeka, na sisi tunataka amani, amani, amani katika nchi yetu ya Kenya. Asante wananchi, na tunataka kusema ya kwamba maneno ya handshake, hii hatutaki handshake kama wa Kenya. Hatutaki, tunataka kitu kinaitwa amani peke yake. Asante na Mungu abariki Kenya, Mungu akubariki wananchi wa Kenya. Bandera kwa digo mugambiruta sore. Kakira nansa intu awajikura, ira nansa iwe kirogia ito. Tikaba anta abali ma yawa kungaina. Ira nansa gamba na ba Kenya, intu tu awajikura. Nande intu bua to kuamua osengaki. Intu bua to kuamua. Iko bo nonjusa kabasa kayo karuo motego ro ikansa. Ungia bagusiba ogwana. Ozoro naya sore. Ozoro naya sore ndiko kuana mono. Kore ne nyasaye oyurenga moya banda ruete selira banande bakaira no eke mana tuwa kadeya buya mo ne ta stim ne kenga yoko njero mo ka jo taksi nande ngo te baiga osoro ngai ni deru to apo mo ngai na ebin de tabu ne ti osoro mo bungo ne a ki osoro tu ang bo saba o anje o gani o te biru to ai ano no basine sing jam sini osemi bona nge so nge ato chandra iga apo ngai na bana bana sair ka ki osoro osoro so wanja kwao ka ki to wanja muga ambe na ruto ano musani oye moira ni obo sina boira na nemi tu achande kire eto gota se kano ne para na basgani ba to buata kera ri tuko ingi ga ko gara mogo to chanda iga asante sana wanya wali uwawa na niwaambie kwamba ile siku tunaenda kusika hawa watu wetu, wale wenye walitupa risasi, wale wenye walisaidia hawa, pia wachue kwamba yale maombi tunaomba pia lazima itawafuata. Asante sana. Nachukua nafasi hii leo na mimi mnavyoniona hivi ni kiongozi, mimi nilitafuta kura ya kutoka chama cha DAP Kitutu Central Ward. Nimekuja hapa sababu ya watu wetu wamekufa wakati wanaandamana. Maandamano iko kwa katiba. Nataka kuuliza hawa akina Kindiki na Mheshimiwa William Ruto, kwani wanasoma katiba? Katiba yetu iko vizuri? Si mimi kama mwananchi nina uwezo wa kusoma katiba kwamba maandamano iko kwa katiba, lakini unaniambia kiongozi mkuu kama rais hawezi soma katiba achue kwamba maandamano imewekwa kwa katiba kama wananchi hakuna uwezo wa kuandamana. Kwa hivyo leo nimekuja hapa nikisema kwamba wale watu wamekufa wote, mimi nimekuja hapa leo kuomboleza sababu ya watu wetu wenye wamekufa. Na kama watu wakiendelea kukufa hivi Kenya, ni kama Kenya hatupo, tutakuwa na mwelekeo. Ndio nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto mahali hapo kwamba hiyo mambo ya kuita Raila Odinga, wataitana na Raila Odinga wakae, lakini sio mambo ya handshake. Hiyo ikiwa kama ni handshake, tutatembea mguu Mheshimiwa William Ruto mahali huko, tutachapa mguu kutoka Kisii mpaka Nairobi. Na hii mambo ya kwanza kusumbua mawaziri wetu, kwanza kusumbua viongozi wetu wa Simio, hiyo nayo naomba William Ruto akome. Mimi kama kiongozi, katiba inatulinda sisi. Maaskari wamewekwa Kenya kulinda mwananchi, sio kwanza kutupia mwananchi mwenye amewapa kazi. Mimi kama mwananchi hapa natoa ushuru yangu
ili mheshimiwa William Ruto au mawaziri wote wapate pesa. Wanalipwa pesa sote zenye wanalipwa zinatoka katika mikono ya mwananchi. So wanatakikana kuheshimu mwananchi, mambo ya kutupa tiagas, mambo ya kurushia wananchi risasi, hiyo inafaa ikome, sababu kama watu huko sehemu zingine kama Garissa wanaua maskari wetu, na hapa Kisii sisi hatuui askari. Sisi tumeandamana kwa amani kama wanaazimio, tukitetea kile tunadai kwamba ni haki yetu yenye ilipwa. Na kama kweli haikuipwa kitu, naomba tu kama hakuna kitu imeipwa, sawa, ifunguliwe, na sisi tutakubali kwamba Raila alishindwa. Na kama itafunguliwa, bado sisi tuko na tutaandamana na tutafanya kazi. Na mambo ya haya ya waziri wetu, mimi niko na uhakika kwamba waziri wetu bwana Osoro ndiye alituonya kwamba ataleta maaskari Kisii. Angeleta maaskari Kisii watuchunge sisi wananchi, sio kutuua sisi wananchi. Kama kweli wako na haki ya, kama kweli wako na haki ya kutulinda sisi kama wananchi, nasema kwamba ile mimi naomba ni kwamba maaskari nao kama William Ruto kuna uwezo wa kuwaweka kila mahali. Hii wakati wa maandamano mimi nimefurahia kutembea ndani ya maaskari, sababu sijawahi ona ulinzi kama huu. Na kama ikiwezekana serikali iweke maaskari wafanye kazi bwana, watulinda hapa. Hiyo ndio nilikuwa nayo mimi. Ruto, sikiliza wa Kenya. Machina anaitwa Oi. Kwa machina anaitwa Charles. Tunahusunika sana kwa ile mambo yenye inafanyika hapa Kenya, sababu huyu Ruto mwenye wenye walimchagua ndio wanamjua, sababu kila mtu anaandamana. Inauma wakati anachukua tax badala rudishe unga chini, anaenda anaanza kampeni ya kupita, anaenda ujaruoni kulipa wajaruo kuje meeting, kila mahali anaenda ni pesa anatumia. Hizo pesa ndiye anapea akina Osoro, akina Marara, wanazunguka wakipea watu badala hizo pesa ziwekwe kwa economy, unga irudi chini, kila mtu apate kununua. Kitu kingine Ruto na maaskari wanafaa kuchua. Raana Mungu raundi na yeye amebadilika. Aongojei watoto wako, anakulipa. Wenye unaua kama ni askari aliua mtu, hata itaenda kwa watoto wake hizo raana. Sitamkura yeye mwenye before akufa ataona hizo raana. Hivyo tunaomba kila mtu mwenye ako hii Kenya, hata kama una support hiyo serikali, waje arudishe vitu chini, kila mwananchi apate namna ya kuishi maisha yake yenye inawezekana. Sababu hakuna kazi, ameleta pike ni za electric. Sa stima zinasaidia nini na pike zenye ziko ni za Ron? Unarudisha Ron upewe pike nyingine. Ruto asikie mwananchi, sababu mwananchi ndiye alimchagua. Ile kitu tunataka ni chakula irudi chini, kila mtu na hata ona maandamano. Na hii story ya kuua watu kukimbizana hapa, akina Osoro wanakuja hapa na kujikupiga kifua. Hizo vitu zilipitwa na wakati. Hatutaki tribal crisis, hatutaki tribal crisis. Tunalia sana kwa wenzetu wenye walikufa kwa maandamano. Walikuwa wanatupigania, lakini wao wametangulia. Sisi tutabaki tukipigana, hiyo ifikie serikali yetu waichue. Wakenya wamekasirika na hatusikize. Nimeshukuru sana. Mimi nisema asante sana kwa majina yangu Adrebat Morara ama Wangila. Mimi ni mkaaji wa Kisii hapa hivi ama msalii wa Kisii. Lakini sisi wenyewe tunalilia, mimi wenyewe nilipigia Uhuru Ruto kura. Lakini sasa mimi mwenyewe sasa niko nyuma yake. Kumsema yeye mwenyewe ana usaidizi Kenya. Kenya hii kunataka usaidizi kwa vile huyu mzee tulivyombea uongozi. Lakini uongozi wake tulivyombea Mungu mwake sioni kama yuko sawa. Sisi wa Kenya tunalilia wakubwa wamesema tukua mwingilia karibu kwake nani, wewe mheshimiwa, wewe kiongozi, tusaidie mahali. Kasi aje mwenyewe aanze kujinyekea kusikiliza wengine, hapana. Ni hivyo ni kiongozi, lakini anataka kusikiliza wengine. Kuna wengine mpaka hata serikali yenyewe inalilia, serikali yenyewe inasema ati nyinyi maandamani, isage maandamano. Maandamano hii iko maana jinsi wenyewe tunalia kwa vile uchumi ameenda juu, si ni Kenya peke yake, lakini hivyo, lakini wote ile tu anatakana kusikiliza wa Kenya, lakini mambo yake haitaki kusikiliza wa Kenya. Maskani analia, sisi wenyewe tunalia, hata yeye mwenyewe, lakini yeye mwenyewe alii kwa vile yeye anatepata. Basi sema hivi,
nyinyi mwenyewe tuseme huyu kiongozi alipewa kiongozi, lakini uongozi wake kama achui wakinyi wakilia, lazima achue hii machozi, atuseme ajaribu kutu kujibanguza Wakenya machozi, lakini mambo yake Wakenya hawaoni kama wanalia. Maskari wenyewe kama wakiruhusu hivi wataweza wekelea bunduki chini na uniform chini waanze kuandamana, lakini ile tu wanafuata sheria, wao wenyewe wanalia. Sasa kuongea mengi, Uhuru na huyu mwenzake huyu mnaita, mimi pia najiunga na wenzangu kushutumu matumizi ya nguvu kupita kiasi kwa polisi. Wameua watu ambao hawana hatia. Tumeangalia maandamano kisi vile yamefanyika, hakuna duka imefunjwa, hakuna mtu anasema ameibiwa kitu na waandamanaji, lakini polisi wametumia nguvu kupita kiasi. Wamewata huyu msichana wa Youth Polytechnic Mkamba ambaye alikuwa ndani ya duka yao. Wanarusha tu marisasi ofyo ofyo, hawajui risasi inaenda wapi, inaenda kugonga nani, na ni watu ambao wamekuwa trained vile wanatumia bunduki. Bunduki kama unataka kupiga mtu risasi unajua ni huyu. Sio unarusha risasi haujui inaenda wapi, inaenda kugonga nani, amekosea nini. Namba ya pili, mtu kama amekosea, askari wako na nguvu ya kumshika, sio kumuua. So wale ambao wameuawa, sisi tunaomboleza na wao, tunasema ni vibaya sana, serikali iwajibike. Wale watu ambao watoto wao wameuawa walipwe na serikali, kwa sababu wanaumia vibaya, hata mazishi serikali haijajihusisha. Na hawa polisi ambao wamefanya hicho hizo vitendo za kutumia nguvu kupita kiasi wakamatwe na wapelekwe kotini, na tuone wakihukumiwa, kwa sababu ni wauaji. Hawa ni wauaji, sio wameua watu ambao hawana hatia. Kwa hivyo askari wajue kwamba katiba inaruhusu watu kuandamana. Kama watu hawaharibu mali, kama watu hawatarishi maisha ya watu wengine, wawachwe waandamane kwa amani, waitisha haki yao. Na hiyo ndio njia moja wananchi wanaweza kusema kile ambacho wanataka serikali wafanyie, kwa sababu hata viongozi wamechaguliwa na hawa wananchi. Na hawa wananchi ambao wamewachagua, lazima hawa viongozi wawasikize. Kama hawawasikizi, wananchi wako na haki ya kukataa kwamba hiyo kama ni taksi unatuletea, kama ni nyumba unatujengea, lazima sisi tutake hizo nyumba. Kama hatuzitaki, mbona utulazimishie nyumba? Mimi niko na nyumba, na hiyo nyumba unanijengea hata sijui unaijenga wapi. Alafu unasema unanikata sijui pesa, unaenda kujenga nyumba wapi kwa kutumia kifua? Sio vizuri, serikali haifanyi kazi namna hiyo. Kwa hivyo tafadhali serikali, sikiza mwananchi. Hata kama hakukupigia kura, huyu ni mwananchi ambaye analipa ushuru, ndiye anafanya hii serikali yako ifanye kazi. Wananchi wote wanalipa ushuru, haijalishi kama mwananchi ni wa UDA, ni wa Azimio. Wakati unaitishwa ushuru haulizwi chama. Sasa mbona chama ikuje wakati watu wanauliza bei ya chakula, bei ya maisha ishuke? Watu wanalala njaa. Unga hata ikiwa shilingi 50, bado kuna watu watalala njaa. Je, ikiwa 200? Kwa sababu kuna mtu apati hata 100 kwa siku. Kuna mtu hana kazi. Kuna mtu ambaye hakuna nguvu ya kufanya kazi, kazi hakuna. Serikali haijatengeneza viwanda ambapo vijana wetu wanafanya kazi. Hawana pesa. Wewe ndio huyu unaona bei ya vyakula iko juu, bei ya maisha iko juu, na unaendelea kuongezea ushuru. Kumaanisha kwamba hauwajali, unaendelea kuongeza uchungu kwenye uchungu. Ni kama kidonda, alafu wewe unatonesha. Wananchi hawatafurahi, lazima uwasikilize. Lazima wananchi ndio nguvu. Nguvu sio punduki, nguvu sio askari, nguvu sio kirauni. Na yule mtu ambaye anafaa kirauni, hata yeye mwenyewe anaumia. Ukimpata kwa supermarket, bado anaangalia bei ya unga, anajaribu kutafuta ile ya bei ya chini kidogo. Na ndio huyu anakuja kukupiga risasi kwa barabara, sio vizuri. Kwa hivyo wananchi lazima wapatiwe haki yao, waambie serikali vile wanataka kutawaliwa. Asante sana. Kwa majina ni Okongo George, mkaaji wa Kisii. Mimi kitu ya kwanza ambayo mimi naomba Rais William Ruto, tunaomba hivi. Kitu ya kwanza ambayo wananchi ambayo unaona hapa na wale ambayo walikufa ni wale ambayo walikuchagua. Na kitu ya kwanza ambapo tunaomba, mungekutana pamoja ile mkutane na Bwana Raila, muongee na atukutaki kama mnaongea, iwe vitu iendelee juu ama mfinyane kando kando mkitaka kuongea mambo yenu. Kama sisi maraia ambayo waliwachagua, tunataka murudishie bidhaa chini
ile maisha ipate kuendelea. Na kitu ya pili, kongole kama wewe rais, ati unasema ati maskari wanakuja kuchapa watu alafu unasema ni hongera. Hiyo kama sisi wananchi tumekataa. Ya tatu ambayo tunakuja nayo mbele yako, au marais wote ambayo wametokea mpaka sasa, hakuna mwenye amesumbua wengine. Wewe sasa umeingia, hata wengine unawasumbua, unawashika, unataka uwarudishe nini? Hii kama sisi wananchi uonyeshi picha nzuri mbele yako. Tunaomba wewe kama rais, tumia kama rais wengine ambayo umesha kuwa mamlakani, maana kesho ama kesho kutwa hautakuwa hapo, pia wewe utasumbuliwa. Mimi naomba mali yenye uko hapo, siku moja pia wewe utashuka na utakuwa chini kama wengine. So angalia maraia hao ambayo unachapa na polisi na unasema kongole. Alafu ya tatu nikimalizia, hiyo kitu ambayo unasema handshake ama unataka kuongea na Raila ama nini, hiyo mkiongea muongee mjue uchumi ya Kenya inaendelea upande gani na mani irudi Kenya yetu. Hiyo tu ndio kitu ambayo nitaongea. Asante. Kwa majina mimi naitwa Vincent Kimani Saboke. Nataka kuambia Wakenya wenzangu, huyu mtu vile alituwekea maisha hivi ni maana alifikiria vile alitumia pesa yake kulipa huko juu atangazwe kwa nguvu. Wakenya wenzangu, ndio maana ameacha Wakenya wakisumbuka, yeye alikuwa anataka arudishe ile pesa yake. Wakenya lazima tumukase huyu mtu, na tutaingia kwa parapara tukufe, watoto wetu wakitoka nyuma wapate na amani ikiendelea kwenda mbele. Sina mengi. Na uache ile tabia ya kuanza kunyanganya Mama Ngina, the first president in Kenya. Mama wa taifa. Unamnyanganya askari mama. Mama mkongwe. Eti unaenda na tena juzi nilisikia ukisema eti hongera sana askari kazi mumefanya. Nataka niambie askari hivi, kama mumeanza hivyo na nyinyi anza kuangaliana vizuri sana, mwenye anapiga mwananchi risasi ujue ni kabila gani. Kama tunaingiza ukabila ndani, tutaanza vita Kenya msina na tutapambana na tuta we. Kwa machina anaitwa Dennis Kebijo. Tulikuwa tunaombelea wenzetu wenye waliaga kwa hii nini. Sasa mimi nakwambia wewe Ruto, Ruto, tulikuchagua kama kiongozi my friend, utusaidie. Sasa hii tumeona hakuna kitu yeye umetusaidia. Wananchi wanalia eti uka imepanda bwana Ruto. Hakuna kitu yeye umetusaidia. Toka sasa hivi leo tulikuwa tunaombeleza wenye walikufa. Na wewe askari mwenye sasa unapiga watu manisasi, wacha kiolela bwana, wacha kupiga watu kwa manisasi. Hii kiolela ulikuwa nayo, hata sisi tunasomea hata hiyo askari, hakuna kitu yeye ulikuwa unasomea huko unarusha manisasi wafia fia fia. Mambo ya askari, mnatuma askari wakuja wana nini, walinda wananchi, hakuna kwenye wanalinda wananchi. Ni kuwapiga tu manisasi, wanapiga nini wananchi. Wananchi sisi wananchi tunawasaidia sisi kama yinyi serikali. Hakuna tu unaona mwananchi anapigania sisi eti ameweka sufuria kwa kichwa. Bwana hata hii kitu imepanda bwana. Wewe Ruto, tulikuchagua bwana utusaidie. Hakuna kitu yenye inatusaidia. Acha kusema eti utarata hii mambo ya paiki yenye inachachiwa na stima. Acha hiyo maneno bwana kutudanganya bwana. Sisi wananchi tumekuwa watu wakubwa bwana, tulikuchagua kama kiongozi. Tusaidie bwana, tulikuchagua kama kiongozi. Next round bado utatuhitaji sisi wananchi. Wanyo unatuma watu wakuje kuturusa matia gasi. Yo mambo yako bwana Ruto wewe. Acha hiyo mambo bwana. Hiyo mambo sasa kama watu yenye unasema watu wa nini? Wananchi. Sisi mimi kama mwananchi. Mimi nilikupigia kura yangu. Hata saa hii nimesema hivi watu wamesikia vibaya sana. Ruto, tumekuomba utuendee kusaidia. Kama unaendelea ku nini? Kuturusia matia gasi. Hakuna kenye utatusaidia wewe bwana. Kwa majina anajulikana kama Hassan Martin. Leo nimesimama hapa Kidete kama mwana yutu na represent Kisii County na Nyamira County. Nataka niongelee maneno mawili matatu ambayo ni mambo muhimu. Kwanza nataka niongelee uchaguzi ambao tulioufanya. Tulichagua kiongozi wetu ambaye ni kiongozi shupafu
lakini imefikia mahali nikana kwamba ameanza kutupa randa na mbao pia. Huyu rais wetu tuliyemchagua ameanza kutumia mbinu ambazo si sahihi kuwanyanyasa wale wananchi ambao walimchagua kama kiongozi. Kwa kweli wakati alisimama kanisani alibeba Biblia juu akasema ya kwamba nitatetea wananchi na nitawafanyia kazi. Mnipe siku 100 nitakuwa nimehakikisha kila kitu kitakuwa sawa. Lakini baada ya kuweka Biblia chini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Barabara imebadilika, mwenendo umebadilika. Amekuwa ni kana kwamba anataka kutunyaza sisi wananchi tuliomchagua, amekuwa ni kana kwamba ni mnyama ambaye anataka kutula sisi sote. Itakuwa ni aibu sana kumuona rais akipiga sahihi eti bei ya bidhaa mbalimbali zipande humu nchini. Kuna binadamu ama kuna wananchi ambao hawezi kukidhi mahitaji yao. Bei ya unga imepanda kusema ukweli. Hata mimi sasa hivi ninayeongea, wanayutu wote wa kaunti ya Nyamira na Kisii wana uchungu sana. Sababu kila kitu ambayo tulikuwa tununua shilingi 5 kwa sasa akipo. Rais mahali popote ulipo. Sisi ndio wale tuliokuchagua, tena utakuja kutuhitaji baadaye. Ukitumia polisi ili watupige malisasi tufe, ni watu gani ambao utakuja kutegemea ikifika 2027 wakuchague kama kiongozi? Rais William Ruto, wewe ni kiongozi wetu, lakini umetupa randa na mbao pia. Keti chini ufikirie mara mbili. Na kuna haya mambo ambao ulisema unataka mkutane na mseo, mkutane na Raila, muongee na yeye one on one. Hayo mambo sisi kama vijana tumesema, kama hutabadilisha tabia yako ama hutabadilisha mwenendo wako, huyu mseo hawezi kuja aongee na wewe. Sisi wananchi tunakuomba kila siku, jameni, kila asubuhi tukiamuka ni kilio, jioni tukilala ni kilio, bei imepanda ya kila bidhaa. Haya mambo ambayo umesema unataka kuongea na mse, mnaongeaje na bado sisi wananchi tunalia? Bado uchumi upo juu kabisa. Ukishukisha kila kitu chini, tutakukubalia uongee na mse moja kwa moja ndio tukupatie nafasi uongee na yeye. Kama hautashukisha unga, kama hautashukisha bei ya mafuta, kama hautashukisha bidhaa zote chini, tumeamua sisi kama wanayutu wa Nyamira na Kisii hatutakuruhusu uongee na mse. Angusha bei ya bidhaa ndio tukuruhusu uongee na mse one on one. Sisi vijana, ile mambo tumesema ya kwamba mkate nusu tumekataa, tunataka mkate mzima full ndio tutakula tushibe. Hii mambo unatuambia tu unataka mkate nusu tumekanyaga chini, tumekataa, hayo mambo hayatafanyika. Sisi kama vijana na kama sisi wananchi wote kwa jumla Kenya mzima tumeungana mkono, tumesema ya kwamba kama hutalegeza kamba, kama hautalegeza kamba, kama hautarudi chini, jameni, hatutakupatia hata hewa ya kupumua. Sasa hivi vijana na wananchi tumesema hatutakupatia rais. Rudi chini, ongea na wananchi, sukisha bei ya bidhaa. Haya mambo ambayo unatuambia tunataka kutujengea nyumba, nani amekuambia sisi ni maskini? Kwa machina anaitwa Charles. Tunahusunika sana kwa ile mambo yenye inafanyika hapa Kenya, sababu huyu Ruto wenye walimchagua ndio wanamjua, sababu kila mtu anaandamana. Inauma wakati anachukua tax badala rudishe unga chini, anaenda anaanza kampeni ya kupita, anaenda ujaruoni kulipa wajaruo kuje meeting, kila mahali anaenda ni pesa anatumia. Hizo pesa ndio anapea akina Usoro, akina Marara, wanazunguka wakipea watu badala hizo pesa ziwekwe kwa economy, unga irudi chini, kila mtu apate kununua. Kitu kingine Ruto na maaskari wanafaa kuchua. Raana Mungu raundi na yeye amebadilika. Aongojei watoto wako, anakulipa. Penye unaua kama ni askari aliua mtu, hata itaenda kwa watoto wake hizo raana. Sitamkura yeye mwenyewe before akupa ataona hizo raana. Hivyo tunaomba kila mtu mwenye ako hii Kenya, hata kama una support hiyo serikali, waje arudishe vitu chini, kila mwananchi apate namna ya kuishi maisha yake yenye inawezekana. Sababu hakuna kazi, ameleta pike ni za electric. Saa stima zinasaidia nini na pike zenye ziko ni za roni? Unarudisha roni upewa pike ingine. Ruto asikie mwananchi, sababu mwananchi ndiye alimchagua. Ile kitu tunataka ni chakula irudi chini, kila mtu na hata ona maandamano. Na hii story ya kuua watu kukimbizana hapa, akina Usoro wanakuja hapa na kujikupiga kifua. Hizo vitu zilipitwa na wakati. Hatutaki tribal crisis, hatutaki tribal crisis. Tunalia sana kwa wenzetu wenye walikufa kwa maandamano.
walikuwa wanatupigania, lakini wao wametangulia. Sisi tutabaki tukipigana hiyo ifikie serikali yetu waichue, Wakenya wamekasirika na hatusikize. Nimeshukuru sana. Hatutaki, tunajua ya kwamba unataka kutudanganya, lakini hatutakubali ujanja wako. Tumefikia mwisho, ujanja hatutaki, tumekataa hayo mambo. Rais, mahali popote unanisikia, nimekuambia ya kwamba kama hautalegeza kamba, hatutokuruhusu uongee na mse wani. Thank you.